Chama chake Raila Odinga kimo hatarini pamoja pia na wanasiasa wake, ikiwa kwamba kila siku kila kukicha Rais William Ruto anazidi kuwatega na kuwasihi waweze kujiunga na Kenya Kwanza ili waweze kuendelea na kwenda mbele. Ukitazama atoka ODM kuje huku, Ruto pleads with ODM governor to ditch Raila's camp. Mpenzi mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi hapa hivi nipata kujua, mahali ambapo kila siku tunakuletea makara ya siasa ambayo yanazidi kutesa mitandaoni, na iwapo utaki kupitwa na habari zozote, jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Ukitazama President William Ruto on Friday implored Kisii County Governor Simba Alati to consider leaving Raila Odinga's camp and to join the Kenya Kwanza administration and help him push the government's development agenda. Speaking on his developmental tour of Nyamira County, samahani, Ruto challenged Kisii Governor Alati to switch camps and start working with him, saying he had progressed to the presidency level after leaving ODM. Alisema vile na hata akazidi kumwelezea kwamba yani akiweza toka pale ODM anaweza hata akawa kiongozi mkubwa, hata pengine akawa rais wakati mmoja, lakini lazima kwanza atoke ODM. Kumbuka sio kwamba sasa wanasiasa wakisikia mambo kama haya ni kati ya temptations ambazo zinawafanyanga waweze kutoka mrengo mmoja na kuingia mwingine, huku ikiwa ni taabu kwa Raila. Subscribe.